kumi kwamba wewe ni mwanaume dhaifu. Leta baba. 10 signs to show that you are a weak man. Bring it on. Number 1. Yes sir. Unakula kila siku asubuhi. Weak man. Mwanaume kamili hafai kula asubuhi. Yani I can't remember the last time nime have breakfast kwa nyumbani. Number 2. Wapi baba? Unakunywa soda. Weak man. Kunywa fresh juice. Ukiweza uwe katika nyumba yako uko na kinywaji cha baba. Number 3. Leta baba. Unakunywa energy drink. Ya nini? Bwana why? Mwanaume rijali. Arijali kawamuna la nisa unakunywa energy drink ya kuongeza nini? Weak man. Correct. Number 3. Yes. Unatumiaje tomato sauce? Mwanaume unachukua chumvi unaeka, in fact na si chumvi tu, chukua maji weka. Wewe unakula aje tomato paste una toast nani? Wacha hiyo maneno nani? Number 5. Yes. Mwanaume unakulaje sausage? Weak man. Ati nipasulie mbili. Ati unakula smoky. Smoky na sausage zinaliwa na madevu. Alafu utapata mwanaume mzima. Amesimama hapo vile anapasuliwa, vile anapasuliwa eti. Ati weke na pilipili ya mdomoni. Why? Why? Weak man. Weak, weak. Number 6. Wapi baba? Unakula chips. How? Hata heri watengeze wedges. Mwanaume ni kula mutura. You know? Sio kama tunaelewana. Number 7 ambao unaonyesha wewe ni weak man. Wapi baba? Unakula ngano. How? Bwana we. Why? Mwanaume kamili unakula vitu vya ngano. Mwanaume kamili ni kuchukua wheat yenyewe. Weka hivi vanya kama vile unakula miraa. Nayo. Unakula. Unakula aje ngano wewe? Unakula aje unga? Number 8. Wapi? Hawezi kufunga. Weak man. Funga nini? Any fasting. Ah, weak. Weak man kama hawezi weak kufunga. Man. Weak man. Weak. Number 9. Yes. Unakula aje ice cream wanaume? Ha, kwani uko na kamiba? Kwani uko na kamiba? Ati ice pop, ice cream. Sijui we. Weak man. Acha hiyo maneno nani? Number 10. Ndio. Ati bila sukari unywe chai. Bwana mwanaume ni kunywa chai bila sukari. Tena strong tea. In fact ukifika miaka 25 wachana na sukari. Kabisa. Wachana chumvi. Kunywa chai. Kunywa chai ya mkandaa, chai ambayo haitiwi sukari. Ati unaulizwa ati vijiko vingapi? Vya nini? Unasema no, I take it raw. Yes. Yani wewe ni kula vitu raw. Yes. Pigo tena zaidi. Yes. Wewe mwanaume kamili unakaa pale. Mwanaume ni kutotumia chumvi na kutotumia sukari. Ati mwanaume unapewa pale nini inaitwaje? Maini. Yes. Bila sukari. Na unakula vizuri. Hey. Ati mwanaume unatumia toothpaste. How? How? Ni kuchukua kijiti barabarani na unaswaga hiyo ndio unaenda. Na unaenda. Atunalala kwa mattress. Lala chini na nini? Lala kwa mattress nini? Kitanda gani? Wewe wanaume wengine mnaniangushaga sana. Weak man. Weak man. Nasemaje? Kama una hizi dalili 10. 12 na naongeza zingine. Ati mwanaume analala kwa kiti yake, amejifunika duvet ana watch. Weak man. Una watch nini? Mwanaume kukaa kifua wazi. In fact una vest pale. Yes. Ndio watu wanaheshimu baba ameingia. Yes. Kitambo baba akiingia. Yes. Anaingia. Anaingia na viatu anaweka juu ya meza. Yes. Huyo ni mwanaume kamili. Hata sikuingia kwanza, anaingia amepiga masaa mawili kwanza. Ta ta ta. Mwanaume unaingia unapiga sama salt. Yaani watu wanajua baba kwa geti. Huko kwa geti huko unapiga teke mwanzo. Yes. Kwa watu wanajua yet baba ameingia. Niko naelewa. Na ukifika ukinyumbani, ukishapokelewa unapiga sama salt mbili. Ta ta ta. Alafu unatulia unachukua viatu unaweka kwa meza. Ba, alafu unaangalia. Nasemaje? Kama una hizi dalili. Jamani, you are a weak man.